Habari, nataka nionyeshe jinsi ya kuzinstall hizi fonts kwenye PC. Unaweza download fonts zinakuwa kwenye mfumo wa RAR kwa kawaida, lakini huwa zinakuwa nyingi hivi, kuzinstall moja moja ni shida. Kwa hiyo unachotakiwa kuwa nacho ni WinRAR, ni application ya unzip hizi. Kwa hiyo kwanza utakuja hapa chini ili uzione vizuri, utabonyeza hivi ili uweze kuziona zikiwa kubwa. Utakachokifanya cha kwanza, nitakuonyesha ikiwa font ni mbili. Unaona kama hizi unaweza ukaingia hapa ukazi extract. Unaona hapa extract hii, nataka nizi extract hapa ili niweze kufanyaje kuzinstall. Lakini pia unaweza ka double click, ikifunguka WinRAR yako utakuja tu hapo ka click. Unaona hizi ni font kwa ajili nilikuwa natengeneza poster ya kanisa, kwa nilikuwa nahitaji font kama hii. Kwa hiyo utabonyeza tu hapa install, itakuwa installed. Umeona, lakini ni kwa case ambazo font zinakuwa ni nini, font zinakuwa ni chache. Lakini in case zikiwa kama hizi, nita right click alafu nitazi extract hapa, na zikishakuwa extracted unaziona. Kwa cha kufanya, nitashika hii, nitabonyeza hii ya juu, nitashika shift, nitakuja nitabonyeza hii ya mwisho hivi. Nikishabonyeza hii ya mwisho nitashika control nitoe hapa. Nitakachokifanya, nita right click alafu nitabonyeza install all users. Kwa hiyo nikibonyeza install, umeona zinakuwa installed zote kwa pamoja. Nikishamaliza nitabonyeza tu hapa delete, sababu sina shida nazo tena kwa sababu nazo hapa ziko RAR. Kwa hiyo ndo jinsi ya kuinstall fonts ambazo zinakuwa ni nyingi. Unaona ziko annoying kuzinstall moja moja, na pia nimeshakuonyesha jinsi ya kuinstall font ambazo ni chache. Ukibonyeza tu mara moja zinakuwa installed. Asante, usisahau kusubscribe na kulike.